Isitoshe kitu ambacho kinachonipa wasiwasi, inasadikika kakaangu hana uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito. Yaani kaka hana uwezo wa kutungisha mimba? Ndio. Na tayari kashatambua kuwa mke wake ana mimba, ila bado hajajua kwamba ni ya nani. Ila sawa, yote kwa yote, lakini Jasmine, unajua kuna kitu ambacho sikielewi. Hivi leo ni siku ya 3 mume wako hajarudi hapa nyumbani, lakini hujali chochote. Hivi hapa panakuwaje? Unazungumzia kitu gani ambacho sikielewi? Mbona kama ni mwanamke mpumbavu, mjinga, usiokuwa na akili, mwanamke ambaye hujitambui. Yaani unanichukuliaje? Subiri kwanza. Mbona sikuelewi, maneno yamekuwa ni mengi. Una shida gani wewe ndege? Nina shida gani? Ina maana hutambui ninachokiongea. Kwa hiyo sasa hizi imekuwa kama lawama mimi kuleta kwangu hapa nyumbani, wako ni maumivu. Mara mume wako leo na siku 3 hajarudi. Sasa wewe na usina vipi? Sisome tu kwenye mstari wako. Unielewa vizuri kwamba mume wangu hajarudi na siku ya 3, sijui nayo nini. Wewe unaumia ni kitu gani hapa? Yaani mimi nikiwa kama mwanaume, wafikiri nimelipokeaje kwa mfano? Au unachukulia simple tu? Imagine ningekuwa ni wewe. Hebu jitambue bwana. Kwa hiyo nataka mimi nikusaidieje? Nauli ya kuondokea, chumba cha kupanga, au kitu gani? Sasa nikwambie kitu. Ukiona naongea sana, basi huwa anatafuta amani. Ila ambaye hatafuti amani, haongeagi, anafanya vitendo. Lakini nahisi kama nakukwaza pia, mimi nakuacha na nyumba yako. Naacha mapenzi yenu yaendelee. Endelea kuwafurahisha kitu na mdogo wake. Kwa makosa ya kuongea. Ikajaza room, akacheka na mama jikoni, macho yangu yakakosa heshima. Aliuliza, bro, wewe nafikiri mimi nakaa basi. Nimepita tu, naona niingie nikuone, naendelea na safari zangu. Ukipita hata ndani mzee. Piga hata story. Sawa bro, mimi nitakuja kukaa. Kimbia nini mzee? Samahani hapa na kitu kinanivuruga. Kitu gani tena? Niambie, mimi rafiki yako. Yaani ni jambo ambalo naamini hata wewe mwenyewe pia hukuwa unalijua. Lakini naniumiza kichwa sana. Kitu gani tena rafiki yangu? Mimi hata sielewi namna ya kufanya kaka. Ila acha tu nikuelezea afu nijue namna gani pia tunaweza kulitatua hili swala. Yaani mpaka wakati unapozungumza hapa shemeji yako ni mjamzito. Hasa jambo la heri hilo. Ni kweli kama unavyoongea, lakini katika kitu ambacho wewe hukijui kuhusu mimi ndugu yako Son, sina uwezo wa kutia mimba mwanamke yoyote yule. Imekuwa kwaje? Ni swala la muda mrefu. Naweza kusema ndio nilivyozaliwa, ndio Mungu mwenyewe amepanga hiyo hivyo. Na cha ajabu sasa hili swala hata shemeji yako anajua kwamba mimi sina uwezo huo. Lakini cha ajabu ndio hivyo, ni mjamzito. Isitoshe, yani sio mke wangu tu peke yake. Hata Vanilla naye pia ananiambia naye ana mimba. Sasa hebu niambie hapa kaka, mimi yani hapo mimi yani sielewi, wananichanganya kabisa hawa watu. Sawa. Mimi cha kukushauri, hebu mfuate shemeji. Sababu ni mkeo. Hebu mfuate akakwambie kwamba muulizie vizuri kiundani zaidi, akwambie kwamba imekuwa kwa vipi ujauzito.
Utamwambia tu kila kitu. Mimi sina uwezo wa kutia mimba. Nataka nijue hiyo mimba ni ya nani. Anaweza kukwambia. Hivi kaka, unafikiri itakuwa ni rahisi kweli kama hivyo? Na mpaka yeye amefikia hatua hii, na maana ni mtu ambaye amejipanga ujue, na yuko tayari kwa lolote ujue, amejiamini yani. Kaka, charger yako iko wapi? Nikajifanya busy kwa simu, lakini nafsi nanong'ona ndani, huyu ni marufuku. Roho imezimika, mimba ya shemeji. Ai, nikicheza na moto ndani ya nyumba, macho yangu yanamdanganya roho, najua ni dhambi, bado nasononeka. Mimba ya shemeji. Ai, nipe nguvu nijikate tamaa, asije akabeba siri zangu, tumbo na lawama zikinita usiku. Jioni tumebaki sebuleni, movie nacheza, akili ziko mbali, vidole vinagusa remote pamoja, kuna umeme naficha kwa kikohozi. Anasema we ni kama kaka yangu, maneno yake yananikata ulimi, jasho laini shingoni, najisemea sasa nitoroke wapi? Mimba ya shemeji. Ai, nikicheza na moto ndani ya nyumba, macho yangu yanamdanganya roho, najua ni dhambi, bado nasononeka. Mimba ya shemeji. Ai, nipe nguvu nijikate tamaa, asije Mungu anisamehe. Sikutegemea kama ingekuwa hivi. Yaani mimi nashindwa kukuelewa. Umenilalamikia kwamba sijui nakuonea, nafanya vitu vya aina gani sijui vile. Nimehangaika mimi, najaribu kupambana kuona najipataje mimi furaha yako. Kwa nini basi usingeniweka wazi? Yaani ile uzito ni mtu mwingine, alafu unakuja unanipa mimi. Sawa, okay fine. Nisingewakuta pale, ningelijuaje hii? Huyu sio kweli kwangu. Kwa ulikuwa unanifanya kwamba mimi sina akili, unajifanya kunilaumu na nini na nini. Yote hiyo kunionyesha tu kwamba yani unaniigizia, nione kwamba unanipenda, lakini kumbe kuna mwingine unampenda kuliko mimi. Unichukulia mimi mtoto? Sasa labda kitu ambacho hujaelewa. Mimi siwezi kuweka ujauzito kwa mwanamke wa aina yoyote hiyo. kaka kutoka safari, anabeba zawadi, mimi nabeba siri moyoni, moyo mzito. Namuombea kijacho chake, isiwe roho yangu kwenye hiyo mimba, mimba ya shemeji. Ai, nikicheza na moto ndani ya nyumba, macho yangu yanamdanganya roho, Vanilla. Asante sana Vanilla. Nashukuru sana. Leo haya ndo matunda ya mapenzi niliyokuonyesha. Yaani Vanilla, umeamua kutuchanganya mimi shemeji yangu.
ina maana hujui kama yule ni shemeji yangu? Na isitoshe ukija kwangu unasema mimi ndio mwenye ujauzito huo, lakini pia ukiwa na yeye kumbe unamwambia ujauzito ni wa kwake. Hivi ni jinsi gani unacheza na akili zangu? Vanilla. Vanilla. Okay. Sawa, nashukuru, asante sana. Nitakusikiliza nini? Unataka kuniambia ujinga? Kitu gani ambacho sijakisikia? Siwezi kujitetea sana kwenye hili, kwa sababu tayari nishakukosea. Ni kweli nilikuwa mimi na shemeji yako kweli, lakini sikujua kama wewe ni shemeji yako. Baada ya kuona mimi si mwenyewe ndo nikaanza mahusiano na wewe. Nisamehe ndege, kwa sababu tayari nishakukosea. Kumbuka hii mimba ni ya kwako. Hudumia tu mtoto wako, hata ukiniacha ni sawa tu. Yaani bado unasubutu kujivisha ujasiri wa kuniambia bado tu nilee mimba? Bado unasema kama mimi mimba ni ya kwangu? Naomba nisamehe kwa hiyo, lakini mimba ni ya kwako. Naomba tu mhudumie mtoto wako. Kawaida eti naomba unisamehe. Alafu yani kwa ulivyo na ni mtunvu wa nidhamu na kunikosea heshima, yani uko na mimi lakini bado unaniputa mimi mkono, unamkimbilia mwanaume mwingine. Naomba nisamehe. Nisamehe. Pamoja na hali yangu ya maisha ilivyo, lakini najitahidi. Lakini huku nikiamini kwamba wewe ni mwanamke ambaye unaelewa. Mimi naelewa kila kitu. Tena hauniheshimu kama ninavyokuheshimu, haujali hisia zangu kama ninavyojali hisia zako. Okay. Mimi niseme sina budi kukusamehe. Ni kwa sababu nakupenda sana. Na hata huo ujauzito mimi nitaulea. Naomba ninyoke. Nakupenda. Usifanye nikajilaumu kuwa na wewe. Kwa nini nijute wakati ni mwanamke sahihi kwangu?